Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala hadha an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara nyingine tena ametuwezesha kuweza kukutana katika mazungumzo yetu ya dini, na kwa siku ya leo kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala tutaizungumzia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayosema man utiya arba'a lam yuhram arba'a, mtu akipewa vitu vinne hanyimwi kupewa vitu vinne. Man utiya arba'a lam yuhram arba'a, mtu akijaliwa kupata vinne hanyimwi vinne. Mtume akaanza kuhesabu man utiya shukra lam yuhram ziyada, Mwenyezi Mungu akikujalia wewe kushukuru neema unazopata basi hata kunyima kukuzidishia. Kuna watu wengi wanapata neema lakini wanajisahau kama neema zile wamezipata kwa nguvu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Mungu alitaka kuwapa, wakafika pahala wakawadharau wasiokuwa navyo. Maskini ya Mungu, kumbe wewe ulichotakiwa kufanya baada ya kupata neema ulitakiwa ushukuru, na ukishukuru Mwenyezi Mungu atakuongezea. Unashukuru vipi? Kushukuru kwa neema ikiwa ya elimu, ikiwa neema ya mali, ikiwa neema ya umaarufu, ikiwa neema ya nguvu, unatakiwa kushukuru kwa mifano ya kufanana kwa neema hizo. Mathalan, umepata neema ya ilmu, basi umshukuru Mungu kwa kuitumia ilmu, kwa maana ya kuifundisha ilmu hiyo. Hapo ndio maana yake unashukuru kwa kupewa elimu, na Mwenyezi Mungu atakuongezea. Lakini umepata mali, ikawa unaitoa mali kwa ajili ya kuwasaidia wanyonge. Unapowasaidia wanyonge, unapowasaidia wasiojiweza, maana yake hapo unashukuru, kwa maana unatoa katika neema ile, unawasaidia watu waliokuwa hawana. Hapa unamwambia Mungu, nashukuru kwa kunipa nami ninawapa wasiokuwa nacho. Na Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, thumma la tusalunna yawma idhin 'anil na'im, mtakuja kuulizwa siku hiyo kutokana na neema tulizokuneemesheni. Kwa hivyo ukipewa neema yoyote ile unatakiwa ushukuru, na kushukuru kwake maana yake kama ni elimu ni kuitoa, kama ni mali ni kuwasaidia watu. Na Allah amesema la in shakartum la azidannakum, pindi mkishukuru mimi nitakuzidishieni. Maana yake kushukuru si kwa maneno tu kusema alhamdulillah wallahi nina nyumba 5 na pesa nyingi. Hapana, kushukuru kuonekana wale wasiokuwa nacho unawasaidia, na kushukuru huko basi itakuwa ni taufiki kutoka kwa mwenyewe na Mungu atakuongezea. Ndio maana Mtume akasema man utiya shukra lam yuhram ziyada, mwenye kuruzukiwa kushukuru hanyimwi kuzidishiwa. Ukijaliwa kushukuru unyimwi kuzidishiwa. Lakini pia Mtume akaendelea kusema man u'tiya al-istighfara lam yuhram al-maghfira, yoyote atakayeruzukiwa kuomba msamaha hatonyimwa kusamehewa. Yani wewe kama umekosea na ukajua kama ni kosa, ukakaa kitako kumwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, na mwenyewe Mtume wetu Muhammad alikuwa yeye kila usiku kabla ya kulala anaita istighfar mara 100. Sasa sisi watu wa kawaida vipi tulale bila kuleta istighfar? Lakini istighfar pia ni takrima kutoka kwa Allah. Inawezekana usilikumbuke kulifanza hilo, lakini ukikumbuka kufanza hilo maana yake Mwenyezi Mungu atakusamehe. Hilo ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu, man u'tiya du'a lam yuhram al-ijaba, yoyote atakayeruzukiwa kuomba dua hatonyimwa kujibiwa. Yani hapa inaonesha kwa kiasi gani dua ni moja katika ibada muhimu, na Muislamu inatakiwa kila wakati akipata muda amuombe Mwenyezi Mungu. Mungu anapenda kuombwa. Yani Mwenyezi Mungu unapomuomba mara kwa mara Mungu anafurahi, kinyume na mwanadamu ukimwomba mara nyingi anakasirika, lakini Allah anafurahi unapomuomba mara kwa mara. Na hiyo ni ahadi, kama kweli utapata muda wa kumuomba Mwenyezi Mungu, man u'tiya du'a lam yuhram al-ijaba, mwenye kumuomba, mwenye kuruzukiwa kuomba dua hatonyimwa kujibiwa. Lakini maombi yana namna 3, majibu yana namna 3. Kuna kuomba kitu ukapata, kuna kuomba kitu ukapewa badali, na kuna kuomba kitu ukapewa akhera. Kwa hivyo unaweza wewe katika maisha yako ukatamani ungepata fursa ili uchukue bidhaa kutoka zako Tabora upeleke Dar es Salaam. Mwenyewe unaona ukipata fursa ndio umetoka, lakini Mungu anajua hata ukipata hutoki. Kwa hivyo atakachofanza hatakupa fursa, ila atakuondolea balaa linalofanana na fursa. Kama fursa ni milioni 20, Mwenyezi Mungu atakuondolea balaa ambalo ungekuwa nalo wewe ungegharimu kupata milioni 20. Anakuondolea maradhi hayo ambayo wewe ungejitibu kwa milioni 20. Sasa Mungu anakuondoshia maradhi yale, hutoyapata. Japo ulitaka mwenyewe upate milioni 20, anakunyima milioni 20, anakuondolea balaa la milioni 20. Hili nao ni jibu kutoka kwa Allah. Lakini inawezekana ukaomba leo ukapata baada ya siku 3. Hiyo inatokea na ni muafaka. Unaweza ukaomba unachokitaka na ukapata kama unavyotaka. Lakini kuna kuwekewa akhera, ni jibu la 3 hilo. Ukaomba duniani hapa ikawa upati mpaka ukafa, lakini akhera Mungu akakwambia uliniomba kitu fulani duniani, leo ninakupa hapa akhera. Na Mungu akikupa akhera maana yake anakupa pepo, kule hakuna kulipwa pesa. Lakini itakavyokuwa
man u'tiya du'a lam yuhrami lijaba, mtu atakayeruzukiwa kuomba dua hanyimwi kujibiwa. Tusiombe kuomba dua, tusichoke. Hakuna dua ambayo Mungu asikii. Ukiona hakukupa, Mungu anajua zaidi, huenda haina manufaa na wewe kupata kitu hicho, usikasirike. Wewe endelea kuomba, Mungu atakuja kukupa kitu mbadala. Lakini jambo la 4, man u'tiya tauba lam yuhrami alqabul, yoyote atakayeruzukiwa kuleta toba. Istighfar na toba ni vitu vinatofautiana. Istighfar ni madhambi ya kila siku madogo madogo, unaomba msamaha kabla ya kulala, lakini toba ni mijidhambi ile mizito mizito ambayo haitoki ila kwa kuleta toba. Toba ina sharti kama 3: kuacha, kujuta na kuazimia kutorudia. Hiyo ndiyo toba. Istighfari inawezekana watu tukasema astaghfirullah astaghfirullah, kesho kuta tukarudia, lakini toba, ukiingia kwenye toba maana yake ujute, uache na kuongoke na uazimie kutorudia. Lakini Mungu kupitia ulimi wa mtume wake Muhammad sallama ameahidi, man u'tiya taubata lam yuhramil qabul, atakayeruzukiwa kuomba toba hanyimwi kukubaliwa toba yake. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala katika haya mambo 4: istighfar tusiache, kushukuru tusiache, kuomba dua tusiache, na kuomba toba tusiache, kwani vipo katika dhamana ya mwenyewe Allah, na ameahidi kupitia ulimi wa mtume wake atatukubalia. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika haya tuliyosikia tuweze kuyafanyia kazi. Billahi tawfiki, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.